hapo Ikonji iko mbali kweli kweli. Kuna mtu anaje kutoka hapa kibini? Kutoka hapo kilomita 17 kutoka hapa. Lakini pia nikakumbuka kwamba kwanza mtao watu sio wengi kwa Ikonji. Lakini hapa ndio makao makuu ya kata na hapa ndio kwenye kijiji. Kuna watu wengi wanalima, wana mashine ni nyingi. Hasa katika kuhangaika hangaika wakajitokeza wadau. Wakasema wao wana mradi wa kutengeneza nishati ya umeme kwa magunzi na pumba za mpunga. Hivyo kuja mwezi wa 12 ndio ilikuwa mabatu wa hizo awali mkoa hapa. Mashine ilikuwa imeifunga na huo mradi huu hapa. Lakini huko chini ya mstaafu wetu wa REA mwaka hizi anafisi yake. Lakini hizo akina zaidi tatua diwani nilikuwa nikipokea simu sana nikaona mje muone lakini mje muone ambapo tulikuwa tunasemea ili wasema makao makuu ya kata Kibini. Kwa hiyo unapita ule kama ndio hizo kilomita walisema kwa Ikonji kweli ni mbele zaidi. Kuanzia hapa ni kama kilomita 17. Lakini sasa kama ndio unaenda kwa Ikonji na maana unapita vijiji vyote hivi ambapo ni vijiji vyenyewe sasa. Huko kwa Ikonji yani ni kijiji ambacho hakina watu wachache sana. Lakini hapa pia kwenye kata hii ndio serikali imeleta shilingi milioni 400 pale tulipopita ya uza ujenzi wa kituo cha afya. Ulikuwa kuna kituo cha afya. Kwa kuna ujenzi unaoendelea kituo cha afya na hapo ndio pia nawapea upanuzi katika kijiji kile. Asante. Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Waziri na pamoja na ugeni wako karibuni sana kata ya Kibindu. Kata ya Kibindu iko na changamoto nyingi kweli za umeme. Tunashukuru mdau huyu katuwekea umeme wa magunzi na sola. Lakini umeme ushaanza kufanya kazi, lakini kwa kweli umeme hauna tija. Umeme unashindwa hata kuendesha mashine moja ya kusaga. Lakini pia kwa bei si bei nzuri kwa wananchi. Anauza unit moja shilingi 3,500. Sasa sijui nyinyi kama ipo unit moja 3,500. Na mimi mwenyewe ni mdau wa kutumia umeme. Yaani mpaka tumelalamika na kulalamika unakuta sasa unatoa 1,000 tu kwa kujaribu lakini natumika saa moja. Kwa kasi ya Mheshimiwa Rais kwa kweli sidhani kama atakubaliana na hilo. Lakini pia umeme unazunguka kata kijiji cha Kibindu tupo ambao ndio makao makuu. Kama mnavyoona Mheshimiwa Rais anataka tuingizie hela kwa ajili ya kituo cha afya. Na imani kabisa mambo ya kupasuaji anataka umeme. Kwa hivyo umeme ni changamoto, tunaomba mlichukulie hatua kwa haraka sana ili tuweze kuona kwa kukomboa wananchi wa kata ya Kibindu. Kata ya Kibindu ina vijiji 4. Kwa Msanja, kwa Mduma, kwa Konje na Kibindu kama makao. Kwa hivyo sehemu zote hizi zinahitajika umeme lakini hapa makao makuu kunahitajika umeme kwa haraka sana sana. Na vijiji viwili kuna kwa Ikonje ambapo iko Miona. Hapa ni kwa Konje. Kwa Konje. Ambako ndio tupo kipo kwenye mkataba. Hapo ndio ni mbele zaidi. Sasa ni kwanza na sisi kama Wizara ya Nishati Jumatatu Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Meral Kalimani aliitisha vikao na bodi zetu mbalimbali. Taasisi ziko chini ya wizara yetu. Ya bodi ambayo tunakutana nao ni EWURA. Tulimoto ya kwamba hawa wawekezaji wetu au sekta binafsi ambayo inafanya hii miradi ya uzalishaji wa nishati ya umeme. Kwamba hivi ni nani ana regulate tarifu. Kwa tumekweli malalamiko pia hata kwa wananchi. Tumepata malalamiko hata Mufindi na hydropower ile ya Mwenga. Kule karibu na Kihansi nao wananchi wanaonekana wanashindwa kwa sababu ya bei. Kwa hiyo lakini serikali tumechukua tunaomba EWURA kupitia kanuni zao ili tuone ambao chini ya megawati moja na kuanzia megawati moja mpaka megawati 10 kwa sababu